Bikira Maria sanamu yake kuabudu, hilo ni kosa la kwanza. Lakini kitendo cha kutokuhudhuria kanisani, maana yake kuna shughuli umeipa kipaumbele kuliko ibada, hiyo nao ni sanamu. Kitendo cha kugombana na mume wako na mke wako, hiyo nao ni sanamu, ibada ya sanamu. Kitendo cha kusudu mpira mpaka masaa matakatifu, hata mimi huwa natazama mpira, lakini haiwezekani ibada imeingia au unawahi kutoka kanisani unaenda kwenye mpira, yani unakuwa addicted na mpira, hiyo ni ibada ya sanamu. Kitendo cha kutanguliza vipaumbele vyako kuliko Mungu, kuliko kazi ya Mungu, kuliko ibada, hiyo ni ibada ya sanamu. Kwa usidhani, maana Biblia inasema ukiabudu sanamu umepigwa chapa mlama mnyama. Na wewe ukajikita tu kwenye sanamu ya Bikira Maria, hapana. Jumla ya mambo yote tunayo hapa kipaumbele kuliko Mungu, tayari tumeabudu sanamu. Kwa hiyo unaweza usipone. Na ndio maana wa Adventist wa Sabato tunayo kauli inayosema Mungu kwanza, mengine baadaye. Twende fungu la 12, Ufunuo 14 hiyo hiyo anasema, hapa ndipo penye subira ya watakatifu hao wazishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Full stop. Twende taratibu hapo. Watakao nyakuliwa Bwana Yesu atakapokuja ni wale ambao watakataa kuwa na alama ya mnyama ama muhuri wa shetani katika paji za nyuso zao. Na tukasema muhuri wa shetani ni kukataa mafundisho ya Mungu na kuabudu sanamu na kadhalika. Muhuri wa Mungu ni kuwa na ushuhuda na amri za Mungu. Huwezi kutofautisha wala kutenganisha safari ya watakatifu na amri za Mungu. Na katika Ufunuo 14:12 sasa anasema, hapa ndipo penye subira watakatifu, sifa ya watakatifu waliomsubiri Yesu aje kuwachukua, sifa yao namba moja, wazishike amri za Mungu na imani ya Yesu. Imani ya Yesu ni amri ya nne. Amri za Mungu ni moja mpaka kumi. Kwa hiyo michezo yote ya shetani dhidi ya kanisa anapambana na amri ya nne, maana hiyo ndiyo muhuri wa Mungu, ndiyo inayomtambulisha Mungu. Kwa ugomvi wote wa shetani na kanisa ni kuvuruga watu wasiheshimu tena amri, wasitii tena amri. Na nilisema jana, amri ya kwanza mpaka ya nne ni upendo kati yako na Mungu, na amri ya tano mpaka kumi ni upendo kati yako na jirani yako. Kwa hiyo ukipoteza haya mambo mawili, tayari hautaiona mbingu. Kwa hiyo amri za Mungu zinahusika kwenye kuandaa watakatifu. Ni kweli amri za Mungu haziokoi, na mimi nina mfano wangu. Ni kweli una gari lazima likupeleke Mbeya, lakini ile gari lazima liwekwe mafuta. So uweze kutenganisha mafuta na gari, vyote vinategemeana. Kwa haki kwa imani, amri kumi za Mungu ukikiacha kimoja, kimoja kitakuletea matatizo, hakitakufikisha salama. Hivi vitu vyote vinakwenda kwa pamoja. Kwa ukikutana na watu ambao wanakuambia amri zimepitwa na wakati, hao usiwasikilize. Kumbukumbu la Torati 6 fungu la 4 mpaka 6. Kumbukumbu la Torati 6 4 mpaka 6. Biblia inasema 6:4 mpaka 6. Sikiliza Israeli, Bwana Mungu wetu Bwana ndiye mmoja, nawe mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wote, kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote. 5. 6. Na maneno haya na kwa mulu leo yatakuwa katika moyo wako, nawe uwafundishe watoto wako kwa bidii na kuyanena uketipo katika nyumba yako na utembeapo njiani na ulalapo na uondokapo. Kwa hiyo
Mungu anasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote. Na amri hii anayokupa unapaswa uiweke katika moyo wako na katika roho yako. Kwa hiyo ukimpenda Mungu utamweka moyoni na kwenye akili yako, tayari wewe una muhuri wa Mungu. Usipompenda Mungu, tayari wewe una alama ya mnyama, maana una kingine unachokipenda kuliko Mungu. Kwa hiyo zile dhana ya kwamba kuna miuli imeandaliwa, nilikutana na mtu mmoja anahubiri pana miuli Vatican imeshaandaliwa, itapigwa na kadhalika, hizo ni propaganda. Muhuri wa Mungu au na washetani na alama ya mnyama havihusishi material things, that is a spiritual, ni lugha. Vitu vya kiroho vinahusisha mambo ya kiroho, mambo ya umirele. Kwa alama ya mnyama na muhuri wa Mungu ni vita vinavyoendelea ndani ya moyo wako na akili yako. Ukimpenda Mungu umewekwa muhuri wa Mungu. Ukimkataa Mungu umepigwa tayari muhuri wa shetani, yani alama ya mnyama. Na ni vitu vimeshaanza. Usitegemee kuna tangazo siku moja litakalotokea kama John sasa tuwapige. Hata vitambulisho vya taifa, kuna watu kule Kigoma walikataa, walisema ni alama ya mnyama. Kwa maandiko gani? Kwa Biblia gani? Kwani wewe leo ukiamua kusakwa ukapatika yani ukiamua leo usakwe popote ulipo duniani unapatikana hata bila hicho kitambulisho, hata bila hiyo alama unayomsingizia mnyama atakuweka kwenye paji la uso lako. Wakiamua kusaka biudi wanakusakanya popote ulipo hadi nyumbani kwako. Kwa muhuri wa Mungu, muhuri wa Mungu hauhusishi material things, inahusisha mambo ya kiroho. Ufunuo inaeleza tatizo kubwa linalotokea kati ya shetani na kanisa. Tatizo kubwa ni ibada. Turudi tena Ufunuo 14 fungu la 9. Ufunuo 14 fungu lile la 9. Na mwingine malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu yeyote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake. Kwa hiyo malaika anatangaza mtu yeyote asimsujudu mnyama na kupokea chapa yake katika kipaji cha nyuso zake. Kwa hiyo kumsujudu mnyama sio muhuri, kumsujudu mnyama ni ibada unayoianzia moyoni. 14:6 Ufunuo anasema, kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu mwenye injili ya milele, awahubiri hao wakao juu ya nchi na kila taifa na kabila na lugha na jamaa, akasema kwa sauti kuu, mcheni Mungu na kumtukuza, kwa maana saa ya hukumu yake imekuja. Msujudieni yeye aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemchemi za maji. Kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema, umeanguka, umeanguka Babeli mji ulio mkubwa, maana ndio ulionyoshwa mataifa yote mvinyo wa ghadhabu ya uasherati wake. Hapa pana matamko mawili. Malaika wa kwanza anasema mtu yeyote asimsujudu, asimsujudie mnyama, ila amsujudie Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Katika Ufunuo 14:12 anasema, hapo ndio penye subira takatifu hao zishikao amri za Mungu na imani ya Yesu. Kwa ujumbe wa malaika watatu ambao tunaenda nao, ujumbe wa malaika wa kwanza bado unaendelea, wa pili bado unaendelea, wa tatu unaendelea, anasema mtu yote asimsujudie huyo mnyama na sanamu zake, ila asujudiwe Mungu aliyezifanya mbingu na nchi. Kwa ujumbe wa malaika wa kwanza unasisitiza wa Kristo kwenda ibadani siku ya saba ya juma. Unapokwenda ibadani siku ya saba ya juma, unamsujudu Mungu aliyezifanya mbingu na nchi na bahari na chemichemi. Kwa ugomvi wa shetani dhidi ya amri za Mungu ni hii amri ya nne ya ibada. Maana yeye anawaaminisha leo watu kwamba tumetokana na nyani.
Anaaminisha watu ya kwamba kuna dhana ya uibukaji iliyotokea na kadhalika. Litakuwa somo langu la siku za mbeleni hapo. Kwa hiyo unapomfuata shetani, maana yake automatic umemkataa Mungu kama muumbaji. Tayari wewe umepigwa muhuri. Kwa malaika wanatangaza habari. Na nane anasema mwingine akafuata akisema umeanguka Babeli mji ulio mkubwa. Maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya washerati wake. Je, shetani ana mvinyo, ana kileo, anayo pombe, anayonywesha watu na washerati wake? Hii ina maana gani kiunabii? Kitendo cha kuacha kumwabudu Mwenyezi Mungu ukaabudu sanamu isiyoongea, hapo umepewa kilevi ambacho kinakuaminisha ya kwamba hakuna Mungu anayepaswa kuabudiwa, hakuna Mungu anayepaswa kusujudiwa isipokuwa sanamu ya Bikira Maria. Kitendo cha wewe kukanyaga mafuta ya upako, maana huyu kahaba mkuu ana watoto, tutaona siku ya kesho, ana watoto aliowazaa. Kitendo ndio hao unaowafahamu cha kukanyaga mafuta ya upako ukamwacha Mungu, tayari manake wamekulevya katika akili yako, umepokea mvinyo wa washerati wake. Kitendo cha kutembea na leso ya upako, maana yake umepewa mvinyo, ulevi wa washerati wake. Yale mambo ambayo yanaendelea leo yasiyo ya kawaida, nilikuwa naangalia ITV wakati fulani, kuna mtu kaanzisha kanisa kule Bukoba. Yeye akipita mbele ya madhabahu akasema Mungu kanionyesha nichukue mke wako. Yaani wewe utaki kubisha. Kwa amerundika wake za watu kwenye nyumba yake wa kutosha. Na mkuu wa wilaya alipo kumhoji yule mchungaji, walipomhoji akawahoji wale kina mama, wakasema sasa kama baba mchungaji ameonyeshwa na roho ananitaka mie ni nani nikatai sauti ya roho? TV ikaenda ikamhoji mme wa huyo mama, akasema sasa mimi takataeje? Kwani mimi nilipochukuliwa mke wangu nimekuja kwenu kushtaki? Hapana. Sasa mimi siwezi kupingana na roho, baba mchungaji kaonyeshwa na roho achukue mke wangu na mimi nimempeleka. Kwa moyo mmoja akasema yes, kwa moyo mmoja, maana hii ni sehemu ya ibada. Hasa unaona mambo kama hayo, yani watu akili zimeacha kufanya kazi. Walevi tu ndio akili zao huwa zinaacha kufanya kazi, maana wamelewa, wamekunywa pombe. Sasa leo dini zimefananishwa na mvinyo. Ndio maana fungu la 8 anasema kisha mwingine malaika wa pili akafuata akisema umeanguka Babeli mji ulio mkubwa, maana ndio uliowanywesha mataifa yote mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Mambo yao leo yanayoendelea katika madhehebu mengine ni kwamba ni watu wamelewa kabisa, wamekuwa vichaa kabisa, wamefanywa kuwa mazezeta kabisa, yani wameiacha Biblia. Na haya mambo yamewalevya. Na haya ni mambo ya mnyama, mambo ya Rumi, kuchanganya watu. Na watu wote ambao wanatikiswa na ulevi ni wale waliokataa muhuri wa Mungu, waliokataa ibada ya Mungu, waliomkataa Mungu na amri 10. Na shetani sasa anawaingizia vitu vya ajabu. Mimi nawachunguza sana hawa watu. Nawachunguza sana. Wengine wameweka visima, wanaita visima vya uponyaji. Unatoa laki moja unatumbukia kwenye kisima, maji yanafika hapo, ukitoka eti umepona. Watu wanadanganywa kwamba ili kanisa ni la kufufua watu. Na mtu mmoja anayejinasibu hivyo alipofiwa na mama yake, wakamwoji mbona hujamfufua? Akasema huyu ameenda mbinguni, kwa mimi siwezi kumfufua mama yangu, ameshaenda mbinguni. Propaganda juu ya propaganda. Watu wamelevywa. Sawa? Vipofu wanaona, viwete wanatembea, basi nenda pale Ubungo Mata, au nenda pale Kamata, au pale Moroko, kakusanye wote, watupe magongo yao. Kwa hiyo watu wamelevywa na vimiujiza vya kutengenezwa,
Na sasa hapa Biblia inasema kazi hiyo ni kazi ya Babeli. Babeli kazi yake ni kuwapa watu mvinyo ya ghadhabu ya uasherati wake. Na malaika watatu akafuata akisema kwa sauti kuu, mtu awaye yote akimsujudu huyo mnyama na sanamu yake na kuipokea chapa katika kipaji cha uso wake au katika mkono wake, yeye naye atakunywa katika mvinyo wa ghadhabu ya Mungu iliyotengenezwa tayari. Kwa ndugu zangu, tunapozungumza alama ya mnyama, ni alama ya mnyama ni ibada. Ukiacha ibada ya Mungu, wewe tayari una alama ya mnyama. Ukitunza na kuheshimu ibada ya Mungu, wewe unao muhuri wa Mungu. Sasa juu yako kuona nini cha kufanya. Kwa hiyo ugomvi mkubwa wa shetani, ugomvi mkubwa wa shetani ni amri ya kwanza mpaka ya nne. Hebu tuzipitie sasa haraka haraka katika Kutoka, katika kitabu cha Kutoka, Kutoka ile 20. Uone ile jinsi ambavyo shetani, ugomvi wa shetani, ugomvi wote wa shetani, wote wote ni amri ya kwanza mpaka ya nne. Bas. Na hapo ndipo ukifuata amri ya kwanza mpaka ya nne una muhuri wa Mungu. Ukikataa amri ya kwanza mpaka ya nne una alama ya kwa unapozungumza alama ya mnyama ni amri ya kwanza mpaka ya nne. Usitegemee muhuri linakuja na kadhalika, wala vitambulisho vya benki. Alama ya mnyama ni kukataa amri ya kwanza mpaka ya nne, na muhuri wa Mungu ni kukubali amri ya kwanza mpaka ya nne. Na ugomvi wote wa shetani upo kwenye amri, full stop. Hakuna ugomvi mwingine wa shetani dhidi ya kanisa la Mungu. Na hata ugomvi wake anasema akafanya vita na hao wasishikao amri za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Sasa angalia Kutoka 20. Mungu akanena maneno haya yote akasema, mimi ni Bwana Mungu wako niliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, usiwe na miungu mingine ila mimi. Hiyo ni amri ya kwanza ambayo shetani ataki Mungu aabudiwe, ila watu waabudu miungu. Leo hatuna miungu kama ambavyo ilikuwepo enzi tunakuwa katika vijiji vyetu ama katika mataifa mengine. Lakini miungu ni nini? Miungu ni nini? Ni mapokeo mageni ndani ya kanisa la Mungu, na yanaweza yakawa yanatangazwa kwa nguvu. Hiyo ni miungu. Hiyo ni miungu. Na hii miungu imeanza kulitafuna kanisa la Mungu slow but sure. Kwamba leo tukiwa na session za maombi nyingi, watu hawataki, wanaona ni bugudha. Na wengine wanakwenda mbali wakiita maombi yanapofanyika, maombi kwa wingi, ni ulokole. Na mimi nasema ni upumbavu wa kiwango cha juu. Kwa sababu gani? Hivi unataka kuniambia Waadventista wa Sabato ni watu wa kuomba kidogo, ila wale wanaovunja amri za Mungu ni watu wa kuomba sana? Ni kweli, nakubaliana na wewe, too much is harmful. Yaani wewe ukiwa mwana maombi masaa 24 ufanye kazi, ni kweli hata Mungu apendi. Mungu wetu ni Mungu wa utaratibu. Lakini Waadventista wa Sabato wataki maombi. Na kama utaki maombi, unapopiga magoti unamsujudu Mungu aliyeumba mbingu na nchi. Na kama utaki maombi, una miungu gani mingine unayoipigia magoti? Ni ufahari kwenda mbele za Mungu kumlingania Mungu wako, kumlilia Mungu wako, kumpigania Mungu wako. Kuna mshiriki mmoja wa kanisa fulani alikuja. Na huyo mshiriki alikuwa amepata milioni 10 kwa ajili ya mtaji baada ya kuomba sana. Na hatimaye vibaka, wale vibaka wanaosema tuma kwa namba hii, wakampiga milioni 5, baada hapo milioni 6, sijui ilikuweje, basi akaliwa, ikabaki milioni 2 kati ya 10. Akaniambia, pastor uko wapi? Nikamwambia, mimi niko sehemu fulani, naomba nikuone. Nikamwambia, ratiba yangu leo ni mapumziko, tuonane kesho kutwa. Akaniambia, hapana, nataka leo kwa gharama yoyote, aidha nikutumie mafuta au nije ulipo. Na mimi huwa ninajua kabisa huyu anahitaji haraka nionane naye, kwa namna tu mtu anavyoongea. Kwa nikakubali kuonana na yule mtu. Baadaye
Nikamwambia niko maeneo ya posta, akaja. Akanipa kwamba alipata milioni 10 kwa shida imeliwa. Sasa hivi Mungu ndiye alikwambia wewe usiwe makini utumie watuma namba milioni 8. Unataka kuanza kumlaumu Mungu. Akati ni uzembe wako. Basi baada ya kulalamika sana akalalamika mpaka nikaona nataka kufuru, akalalamika. Baadaye nikamwambia ebu twende. Tukaenda Ocean Road. Ilikuwa saa 6. Maana mimi kila Jumapili moja ya mwezi huwa ninakwenda Ocean Road kwa ajili ya kuombea wagonjwa. Jumapili ya kwanza huwa naenda Albert Kairuki kuombea wagonjwa. Ni ratiba yangu na familia yangu kwenda kuombea wagonjwa mara mbili kwa mwezi. So nikaenda Ocean Road pale. Nikasema huyu nataka nimuonyeshe kwamba milioni 10 kupoteza ni afadhali kuliko hiki. Nikampeleka wodi la kwanza la wagonjwa wa kansa, akaingia la pili kansa. Okay, atukufika mtu wa tatu akiona kansa hizo tafuna watu. Akasema pastor, baadaye nikamtoa nje nikamwambia kati ya wewe na hawa nani ana matatizo? Akasema ni hawa, na Mungu anisamee, sirudi tena kulaumu. Mimi nakwambia kuna mambo unayopitia unalaumu, lakini kuna watu wanaopitia changamoto kuliko zako. So kama Mungu leo kuna watu wanateseka na kansa na wewe ni mzima. Kuna watu wanateseka na figo kwa wiki wanalipa 600 point something na wewe ni mzima leo hapa. Figo zako zinafanya kazi. Na ukitaka uwe na mashine ya kuchuja figo lazima uwe na karibia milioni 60 na ili usiende Muhimbili. Na wataalam, wewe figo zako automatic umepewa bure tangu ulipoumbwa, zinafanya kazi, zinachuja automatic free of charge. Leo watu wanapofuka macho tu ghafla, wewe hujapofuka macho. Wangapi leo wanaanguka na kugongwa na bodaboda, miguu imekatika, wewe ni mzima, alafu utaki kuomba hata kwa dakika 5. Utaki kuomba, utaki kuomba kumshukuru Mungu kwamba the way wewe ulivyo leo ni kwa sababu wewe ni mzuri sana, au mjanja sana, au unajua kuimba sana, au unajua kuhubiri sana. Hapana, upo hivyo kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa unapokataa maombi tayari umepigwa alama ya mnyama, ili hali uko ndani ya kanisa la Kinyerezi. Ainingia akilini mshiriki kukataa maombi? Maana Biblia inasema usio na miungu mingine ila mimi. Utakapokuwa na Mungu wa mbinguni utamfanyia ibada, utafanya maombi, utafunga, utamshukuru. Na kizazi chetu hiki, kizazi cha kina Ibrahim, walitembea wakisikia sikia amemtokea Musa, amemtokea Ibrahimu, amemtokea Isaka, walisikia amemtokea Yakobo, walisikia sikia. Kizazi cha kina Petero walimuona, waligusana naye. Lakini kizazi chetu kimepewa mtihani: kumuona kwa imani, kumshika kwa imani, kumsikia kwa imani, kumgusa kwa imani. Yani maana yake hatuko na Yesu physically, ila uwe unakuwa naye kwa imani. Imani ni bayana ya mambo yanayotarajiwa yasiyoonekana. Kwa lazima utembee katika njia sahihi ukiwa na imani. Yupo hapa ananisikiliza, yupo hapa ananiongoza, yupo hapa, yuko mbele yangu kwa imani. Kwa ni kizazi cha kutembea kwa imani. Huwezi kuwa na imani kama utaki maombi. Huwezi kuwa na imani kama una hata dakika 2 ya kuongea na Yesu wako. Huwezi kuwa na imani kama una muda wa kumtafakari Yesu. Huwezi kuwa na imani kama una muda wa kusoma Biblia. Watu hapo ndani ya kanisa wamepigwa alama ya mnyama, lakini hawajijui, wakisema alama ya mnyama ipo nje, alama ya mnyama iko nje. Watu wameshaanza kushughulikiwa. Ndani ya kanisa la Mungu wapo waliopigwa muhuri wa Mungu na alama ya mnyama. Lakini tangazo limetoka likisema usidhuru kwanza nchi, usidhuru kwanza nchi mpaka watu wote watakapopigwa muhuri wa Mungu. Kwa hiyo watu ambao walikuwa wataki ibada, Mungu anawaita akiwaambia nafasi ya pili imetolewa, muhuri wa Mungu upigwe kwenu. Biblia inasema usiwe na miungu mingine ila mimi. Usiwe na miungu mingine ila mimi. Fungu la 4, usijifanyie sanamu ya kuchonga wala mfano wa kitu chochote kilicho juu mbinguni, wala kilicho chini duniani, wala kilicho majini chini ya dunia. Na hapa sasa, hapa watu wengi sana, mimi sielewi, si kwa nini watu hawasomi Biblia. Na aheri aliyemwadventista msabato, kwa sababu sisi tunafundishwa kusoma Biblia.
Lakini wengi wetu wa madhehebu mengine hawaisomi Biblia, wanasubiri kiongozi awasomee. Biblia inasema usiwe na sanamu ya kuchonga. Wakati hii amri inaandikwa, kulikuwa na Misri tu palikuwa na masanamu mamiungu karibia 3500. Zaburi 115 inazungumzaje kuhusu sanamu ya kuchonga? Zaburi 115 inasema, "Ee Bwana, kutukuza usitukuze sisi, bali utukuze jina lako kwa ajili ya fadhili zako, kwa ajili ya uaminifu wako. Kwa nini mataifa kusema yuko wapi Mungu? Lakini Mungu wetu yuko mbinguni, alitakalo lote amelitenda. Sanamu zao ni fedha na dhahabu, kazi ya mikono ya wanadamu. Zina vinywa lakini hazisemi, zina macho lakini hazioni, zina masikio lakini hazisikii, zina pua lakini hazisikii harufu, zina mikono lakini hazishiki, zina miguu lakini haziendi, wala hazitoi sauti kwa koo zake. Wazifanyao watafanana nazo, kila mmoja anayezitumainia." Biblia inasema Mungu wetu yuko mbinguni, ana masikio, anasikia, ana mikono, lakini hizi sanamu zina masikio lakini hazisikii. Kwa Mungu anapingana moja kwa moja na waabudu sanamu. Fungu la 5, usivisujudie wala kuvitumikia, kwa kuwa mimi Bwana Mungu wako ni Mungu mwenye wivu, na wapatiza wana maovu ya baba zao hata kizazi cha 3 na cha 4 cha wanichukiao. Nami na rehema maelfu elfu wanipendao na kuzishika amri zangu. 7, usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako, maana Bwana hata muhesabia kuwa hana hatia mtu alitajae jina lake bure. Na hapa pia shetani amepashughulikia kweli kweli, watu kulitaja bure jina la Mungu. Jina la Mungu linatajwa katika kicho. Na ndio maana ukisoma mwongozo wa wazee wa kanisa, inapendekeza ibada iwe two-way traffic. Kuwe na nyimbo nyingi za vitabuni. Na ndio maana mimi pamoja na wazee, utaona ibada sasa tumeziwekea nyimbo nyingi. Ile ipo kikanuni kwamba watu wamtaje Mungu katika kicho, wakimsifu na kumheshimu. Amri ya 4 ni amri inayosema ikumbuke siku ya Sabato uitakase. Na kesho tutaidili tu na hii amri ya 4 ambao ndio muhuri wa Mungu shetani anaochezea. Kwa hiyo ukiona alama ya mnyama, shetani amewasaulisha watu amri ya kwanza mpaka ya 4. Ukiona muhuri wa Mungu, maana yake uko vizuri kwenye amri ya kwanza mpaka ya 4. Fungua pamoja nami Ezekieli 20 fungu la 4. Ezekieli 20 na ile fungu la 4. Ezekieli 20 fungu la 4. Je, uwahukumu mwanadamu? Utawahukumu wajulishe machukizo ya baba zao. Uambie Bwana Mungu asema hivi: katika siku ile niliyochagua Israeli na kuinua wazao wa nyumba ya Yakobo, mkono wangu na kujidhihirisha kwao katika nchi ya Misri, hapo nilipoinulia mkono wangu nikisema, mimi ni Bwana Mungu wenu. Na Mungu hapa anaendelea kujitambulisha kwamba kwa sababu amekulinda maisha yako yote, amekupigania kwenye maisha yako, amekupatia kazi, amekupatia elimu na mambo yote, yeye ndiye Bwana Mungu wako anayepaswa kuabudiwa. Ezekieli hiyo hiyo 8:16. Ezekieli 8:16. Kisha tutaenda Ezekieli 1-6, anasema Ezekieli 8:16. Ezekieli 8:16. Biblia inasema, akanileta mpaka huo ndani wa nyumba ya Bwana, na tazama mlangoni pa hekalu la Bwana, kati ya ukumbi wa madhabahu, walikuwepo watu kama 25 wamelipa kisogo hekalu la Bwana, na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua na kuelekea upande wa mashariki.
Watu wote ambao watapokea alama mnyama ni wale ambao wamelipa kisogo hekalu la Mungu. Na ndio maana hili ni juma la urejeshwaji katika dhima mbili. Dhima ya kwanza ni wale walioacha kuja kanisani. Dhima ya pili ni wale ambao wanahudhuria kanisani. Sote tunarejeshwa katika misingi ya Biblia. Ezekiel 9. Ninapofunga fungu langu la mwisho, Ezekiel 9 fungu la kwanza mpaka fungu la tano, Biblia inasema: kisha akalia kwa sauti kuu masikioni mwangu akisema, waamuru wale wanaosimamia mji wakaribie, kila mmoja nawe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Hapa ni Mungu, ili fungu ni zito sana. Mungu anawaamuru malaika wanaoisimamia nchi ama dunia, anawaambia kila mmoja awe na kitu chake cha kuangamiza mkononi mwake. Ehe. Fungu la pili, natazama watu sita wakaja walitokea kwa njia ya lango la juu, yani walitokea mbinguni lielekealo upande wa kaskazini, kila mmoja na kitu chake cha kufisha mkononi mwake, na mtu mmoja kati yao amevaa bafta, naye ana kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Aha, huu ni unabii. Unapoona malaika wameagizwa wenye vitu vizito waweze kudhuru watu, angalia, wana wino na kiandikio kiunoni. Maana yake hii ni kazi inayoendelea sasa ya hukumu ya upelelezi. Hukumu ya upelelezi. Watakatifu wa Bwana kuandika kitabu cha uzima, na waovu kuandika kitabu cha hukumu. Anasema wakaingia wakasimama karibu na madhabahu ya shaba, na huo utukufu wa Bwana wa Israeli ulikuwa umepanda juu kutoka kwa kerubi ambaye ulikuwa juu yake mpaka kizingiti cha nyumbani. Akamwita yule aliyekuwa amevaa bafta mwenye kidau cha wino cha mwandishi kiunoni. Bwana akamwambia, pita kati ya mji, kati ya Yerusalemu, ukatie alama katika vipaji vya nyuso vya watu wanaougua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Alama inawekwa kwa watu wa Mungu, wale ambao wanaugua na kulia kwa sababu ya machukizo yote yanayofanyika kati yake. Na watu wanaochukia mambo maovu automatically, hawa wako tayari kupokea muri wa Mungu. Hii dunia, ndani ya kanisa, wanateka watu watakaolia dhidi ya machukizo yanayofanyika. Fungu la tano, na hao wengine aliwaambia, nami nalisikia, piteni kati ya mji nyuma yake, mkapige jicho lenu lisiachilie, wala msione huruma, waueni kabisa mzee na kijana na msichana na watoto wachanga na wanawake, lakini msimkaribie mtu yote mwenye hiyo harama, tena anzeni katika patakatifu pangu. Maana yake nini? Hii inaanza kwa wachungaji. Patakatifu, sisi ndio tunaabudu patakatifu. Kwa hiyo hii kamfueni inaanza patakatifu pangu. Itagawa kondoo na mbuzi kuanzia kule JGC mpaka chini. Maana hii alama hii hamna cha kusema ni kwa mchungaji. Swala matendo yako yanalingana uchungaji. Kwa hiyo anasema huwa wote, tena anzeni patakatifu pangu, watu wasijifichie ndani ya hekalu. Basi wakaanza kwa wazee waliokuwa mbele ya nyumba, akamwambia, itieni nyumba unajisi, mkazijaze nyua mizoga ya hawa waliouawa. Haya, nendeni. Wakaenda wakapiga katikati ya mji. Hebu tuliache hilo fungu hilo hapo leo. Amri inatolewa kwa malaika waliokuwa wameshikilia pepo wa kwamba, nendeni mkawapige muri watu ambao wanalia dhidi ya machukizo ndani ya kanisa. Jioni ya leo, wako wapi washiriki wanaolia dhidi ya machukizo ndani ya kanisa la Mungu? Na hata siku moja watu wa Kinyerezi, hatuwezi kutengeneza kanisa la Mbezi wala Kunduchi, lazima tuanze kutengeneza kanisa letu. Tumepewa jibu wazee wa kanisa, mchungaji, baraza la kanisa, kila mshiriki kuanza kutengeneza nyumba ya Bwana.
kuhakikisha umoja unakuwepo ndani ya nyumba ya Bwana, masikilizano yanakuwepo ndani ya nyumba ya Bwana, ibada ya kicho inakuwepo ndani ya nyumba ya Bwana, ubaguzi unatoweka ndani ya nyumba ya Bwana. Lazima tuanze kwenye nyumba ya Bwana. Na Mungu anasema wale wanaochukia machukizo, kila jambo unalodhani ni kichukizo mbele za Bwana, wale wanaolipinga pinga, hao watieni muhuri wa Mungu. Wale ambao mnawaita wanoko, mtu akivaa sketi fupi wanani mind, yani hao ndio Biblia inasema hawa nawapenda, hao ndio wanaochukia machukizo, ibada ambazo haziendi vizuri, wale washauri hao, hao ndio wanatakiwa waanze kupigwa muhuri wa Mungu. Na Mungu anasema hao wawekeni alama, msiwadhuru. Baada kuwekea alama, geukieni hao wengine, uwa mmoja baada mwingine, tena anzieni General Conference, patakatifu pango, anzeni kule juu, pamba, piga hadi huko chini, kama naye rumba yupo, piga, anzieni patakatifu pangu. Ili fungu ni zito, na hakuna mtu anapona hapa. Kuwa mchungaji si kwamba wewe utakuwa sawa sawa utaenda mbinguni. Kama una matatizo, Biblia imesema utapigwa, utapigwa. Maana hii kazi inaanzia patakatifu. Kina nani wanaabudu patakatifu? Wazee wa kanisa na mchungaji. Aheri moto, haitaacha mtu. Jioni ya leo, masomo ya juma hili tutajikita kwenye unabii. Unabii ambao huenda leo unapohubiriwa, anayehubiri anayeweza kuitwa mshamba, amepitwa na wakati, injili za vitisho, lakini hakuna namna, lazima wapatikane watu watakao simama na kuhubiri ukweli huu kwa namna yote, hata kama watachukiwa, ili kuliandaa kanisa kwa ajili ya umilele. Kesho tukaribie tena tukiendelea na series nyingine. Tusimame. Sijui atakapokuja mchana au si, labda praise team lipengine alfajiri utwambi tuwe tayari, taa zetu tusizi, ili ajapo atukute tuwe tukimgoja Ngojea, ngojea, tuki, ngojea, twa kesha, twa ngoja yeye, na kumbuka Maza kebe ya wokovu wetu, aliacha nyumba tukufu awafirie wabaya, ni nadhari itampende kama sisi watu wake, tukionyesha pendo letu tuwe tukimgoja yeye, tukimgoje Twangoja yeye. Hey, yes.
Yesu mokozi mpendwa wajua nalifadhi tumaini la kukuona la kukaribishwa nawe tunapoamua aidha kupigwa muhuri wa Mungu aidha alama ya mnyama. Na niendelee kutoa tahadhari, haya mambo yameshaanza. Muhuri wa Mungu ni kutunza amri kumi za Mungu na ushuhuda wa Yesu. Alama ya mnyama ni kukataa upendo kwa wenzako, kukataa upendo kwa Mungu wako. Ukimpenda Mungu utamrudishia zaka na sadaka, ukimpenda Mungu utahudhuria kanisani, ukimpenda Mungu utatoa pesa ya makambi, ukimtoa Mungu utafanya kazi yake kwa nguvu zote. Kwa hii ni michakato imeshaanza. Usidanganywe kwamba alama ya mnyama inakuja mbele ya safari. Soma Biblia mwenyewe, imeshaanza. Na hautaona, hautaiona ila ndani ya mioyo tayari zipo, na anaweza kuona sio lumbe, ni Mungu. Lakini umepewa fursa wewe ambaye umekwenda kinyume na Mungu, umepigwa hiyo alama. Malaika wameambiwa msidhuru nchi mpaka watu wote watakapopigwa muhuri. Na ndio maana ili juma lipo kueleza masomo ya unabii kwa kina, ili uamue wewe kuchagua au la. Ni jukumu letu kumchagua Mungu. Lakini pia nitoe wito, tunayo timu imepiga kambi na leo wameanza kutembelea watu waliorudi nyuma. Na habari njema ni kwamba wameanza kupata wabatizwa miongoni mwa watu waliorudi nyuma ambao hawajaja kanisani miaka mingi. Na wewe kama una mtu jirani yako ambaye amerudi nyuma na unafahamu, ebu uwe mwanatimu wa hiari. Nenda kwa huyo jirani yako, mwambie aje nyumbani. Na kama unaona ugumu, muone ndugu Abiudi, mpe hilo jina naye atakwenda. Mungu atubariki, asanteni kwa mahudhurio. Karibuni tena kesho tutakapojifunza ukweli uliojificha kuhusu Sabato. Tumeshaona shida ni amri, shida ni muhuri, na muhuri ni amri ya Mungu. Na kesho tutaimenya Sabato kwa kina, kwa namna ambayo hatujawahi kujifunza. Roho wa Mungu atatufundisha kwa namna ya pekee sana somo la Sabato la kesho. Usikose, na Mungu akubariki. Somo la kesho linasema ukweli uliojificha kuhusu Sabato. Tuombe. Baba, katika jina Yesu Kristo, asante kwa uwezo wako na nguvu zako. Wewe ni Mungu na hapana Mungu mwingine zaidi yako. Pokea sifa, heshima na shukrani. Asante kwa masomo haya mazito, lakini Roho anatufafanulia kwa njia rahisi na nyepesi. Tulete kesho tena kwa wingi wetu huu, lakini mmoja akawiwe kumwalika mwingine tena, kumkaribisha kwa mahubiri haya. Neema yako ikae pamoja nasi, ukaponye wagonjwa na watu wenye changamoto mbalimbali. Wale wenye mapito magumu ukayarahisishe. Naomba haya katika jina Yesu Kristo. Amina.